Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Baadhi ya kampuni za kusaga mahindi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa zimelazimika kufunga kwa muda kutokana na ukosefu wa mahindi ya kusaga unga. Bei ya mahindi vile vile imeonekana kuwa ghali na kusababisha kupanda kwa bei ya unga humu nchini. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na taarifa hiyo kwa kina. Ni taswira ambayo inaoana na hali halisi humu nchini. Baadhi ya kampuni za kusaga mahindi zimelazimika kufunga kwa muda kutokana na hali tete ya ukosefu wa mahindi. Wafanyakazi walifanya mle ndani wakipumzishwa kwa muda. Kwa mujibu wa waziri wa kilimo katika kaunti ya Uasin Gishu Samuel Yego, uhaba huu utakuwa na athari kubwa kwa taifa katika kipindi ambacho gharama ya upanzi imeongezeka maradufu. Shame to see a country starve. I know we depend on ugali. Whether tukisema tunataka kula mchele and any other foods, but at the end of the day a Kenyan would want to consume ugali. So that's the main food of choice. And also we need a deliberate effort to have subsidized fertilizer coming in large quantities. If at all we should ensure this country gets well fed. Hata hivyo amesema serikali kuu inahitaji kuainisha mikakati kabambe ili kuboresha masuala ya kilimo. Because we don't know where the grain stock went to. Everybody bought it and took it elsewhere, wherever they wanted to. We need to go back to holding strategic grain stocks as an effort by the government, so that even when our neighbors lock in their grain like Tanzania is doing now, we don't get into serious deficit that we are getting now. The highest price ever of 7,000 per 90 kilogram bag, which you've never seen before. So that's what a free market will do. So I think let's propose to have some stock within our storage facilities. Let's buy physical stocks. Bei ya gunia la kilo 90 ya mahindi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwa sasa ni shilingi 6,500. Kupatikana kwa mahindi kumekuwa mtihani, hivyo kuwa changamoto kwa walaji, wakulima na hata kampuni za kusaga mahindi. Hiari na muktari sasa ipo chini ya mbawa za Wizara ya Kilimo. Elvis Kosgei, KTN News, County of Na mtazamaji, taifa la Kenya hii leo limejumuika na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha sherehe ya kwanza kabisa ya siku ya Kiswahili duniani. Walimu wa Kiswahili, wanafunzi, wapenzi wa Kiswahili na hata watunzi walijumuika katika maeneo kadhaa yakiwemo Mombasa, Nairobi na Uasin Gishu kutukuza lugha ya Kiswahili. Katika kikao cha 41 cha Umoja wa Mataifa, kitengo cha elimu na sayansi UNESCO, Kiswahili kilitambuliwa kama mojawapo ya lugha kuu duniani. Na ili kuhakikisha kuwa zaidi ya watu milioni 200 wanaozungumza Kiswahili wametambuliwa, Julai 7 imetengwa kama siku mahususi ya maadhimisho haya. Mjini Mombasa, matembezi yaliyowajumuisha raia wa Kenya na wale wa ughaibuni yalianzia eneo la Mapembeni hadi Swahili Port, mkabala na ngome ya Yesu maarufu Fort Jesus. Kwangu Kiswahili ni muhimu sana kwa sababu siweza kuona, sionekani Mkenya lakini ndani pia bado niko Mkenya. Na sherehekea pia katika mtandao kwa watu wa China wanaoweza kusema Kiswahili kusherehekea siku pia, kwa sababu kuna idara ya Kiswahili na elimu ya Kiswahili katika vyuo vikuu ya Uchina. Kwangu mimi sasa ninafanya shahada ya 3 kuhusu fasihi linganishi na masomo ya Afrika. Ninataka kuzingatia kufanya utafiti kuhusu fasihi ya Kiswahili katika tasnifu yangu. Kwa hivyo ninafurahi sana kuona vitabu vingi kuhusu Said Mohamed, Shaban Robert. Ninafurahi sana. Shamra na mbwembwe zilitanda kote, huku wananchi wakipata fursa ya kunadi na kuonyesha vyakula vyenye asili ya Uswahili, kwani sehemu ya pwani ndilo chimbuko la Kiswahili. Nasema wale ambao pengine hawajafika wafike. Hapa tuko na vitumbua, hapa tuko na mchuzi wa nazi wa samaki, tuko na samaki wa kavu, tuko na kaimati hapa, tuko na mchuzi wa papa wa nazi,
Hapa tuko na mikate ya sinia, na pale tuko na vitafunio vidogo ambazo ni kashata za kupikwa na sukari. Na niko na pilipili tofauti za pilipili, niko na pilipili ya tende, niko na pilipili ya maembe, ya ndimu, ya mbirimbi, na niko na pilipili ya tangawizi, niko na pilipili ya thaumu. Ni wewe mwenyewe ile pilipili. Najua watu wa pwani wengi wanapenda pilipili. Tamaduni na vifaa vyenye asili ya Uswahili vikiwemo ala za upishi navyo pia vikapata nafasi yake. Na hivi unavyoviona ni utamaduni wetu wa Kichangamwe. Hili unaliona hapa ni jiwe la kusaga. Zamani ilikuwa hatununui unga, tushalima mahindi yetu, tunatia hapa, tunasaga, tupata unga ambao utakuwa ni unga fresh, hauna nini wala nini. Mji wa Eldoret pia haukubaki nyuma katika kukuza na kutukuza Kiswahili. Chuo Kikuu cha Moi kikiwa mwenyeji wa hafla hii. Lakini kile ambacho tunataka kusema kwa serikali ni kwamba tunahitaji baraza. Tungekuwa na baraza ingekuwa ni rahisi sana katika kufanya sherehe hii ya siku ya leo. Kwa hakika tunataka kuhimiza Wakenya wenzetu kwamba Kiswahili kina nafasi kubwa sana, na si lazima tuzungumzie Kiswahili sanifu. Zaidi ya kuwa mwalimu peke yake, waweza kuwa mhariri, mtafsiri, ukalimani. Na kama wasemavyo Uswahilini kuna vijimambo, hapa kuna mambo. Alafu likawa lina maneno. Hebu soma pale. Mna maneno, kuwa nawe niwe jibu, waja mtajipa tabu. Maana ndani ni gani? Unamwambia yule mume wako ni mimi ni sawa kuwa na wewe. Kwa hiyo wale watu wabaya watajiju. Waswahili wanasema kuwa mwanzo wa ngoma ni lele, na maadhimisho ya siku ya leo ya Kiswahili ni ishara tosha kuwa Kiswahili kinazidi kueneza mizizi katika siku za usoni. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa. Na mtazamaji, nafurahisha sana kuona wageni wakizungumza Kiswahili sanifu, ilhali kuna Wakenya wengi sana ukiwauliza wazungumze Kiswahili watakwambia Kiswahili ni kigumu. Haya basi, changamoto kwenu. Tukiendelea, wakati dunia inaadhimisha siku ya Kiswahili, nchini Tanzania harakati za kukuza na kueneza Kiswahili zinaonekana kuzaa matunda, huku wataalamu